Watu wangu, watu wa Ruiru, muko? Muko sawa? Leo tumekuja kusupport Desagu, si ndio? Na nyinyi ni watu wa sawa. Nimeshaongea na mwenye hiyo hoteli, amesema today we are going home tomorrow. Ndio tuna kazi. Desagu kidogo, sindio? Sindio? Desagu! Haya, wapi kelele? DJ sorry, DJ sorry. Desagu! Desagu! Tuendelee ama tusiendelee? Nasikia hapa kuna watu wamekuja na filimbi.